Mutatembea na Kristo wa Malwa? Mutatembea na Kristo wa Malwa? Wale wanampiga vita wa jiume Susan na 2022 tujue kwamba uongozi hatutatoa nje. Mtu anaitwa RC na mimi nataka niseme hapa ndio msikue na mambo mengi ya kuuliza. Mtu anaitwa RC anatoka na Itiri. Mchomba wake anaitwa Welime. Mzee mwingine anaitwa Justice. Mzee mwingine anaitwa Roach na babu yake anaitwa Nasukuru. Wanatoka na Itiri upande wa Tongareni. Anakuja hapa kwa sababu amekuwa regional commissioner. Anafikiria ukiwa regional commissioner you have a right to contest and disturb counties wherever you want. He has failed as an RC in Laikipia and every other part of the Rift Valley. Na tutafanya experiment na Trans Nzoia county politics. Tunataka mtu ambaye tunamjua, tunamjua kwake. Ukimuuliza yeye anasema alizaliwa Endebess na pia akazaliwa na Itiri. Surely, mtu anaweza zaliwa mara mbili kweli? Unless umekufa na tena umefufuka. Ama namna gani? Sasa sisi tunajua Kristo wa Malwa is the only sure bet, na wakizimu kishika Kristo wa Malwa mkono, Kristo wa Malwa anaenda kuwa governor wa Trans Nzoia County. Na mimi hapa sitafuti kura, natafuta maombi. Mniombe ni kuwe mbunge ya sapoti, na pia muombe Betty Ongera arudi salama kutoka ngambo. Mungu wa amani awabariki.